Wengine kule nje watu wanajua kujenga viongozi wao. Mheshimiwa Rais wa Kenya saa hizi Mheshimiwa Ruto akiingia siasa 1992, hata mzee Moi hakuwa anataka yeye. Kwa sababu aliondoa Chesire ambaye mzee Moi alielewa na familia ya Chesire kina Kitonya hapo. Na akakuwa na matatizo, lakini watu wake walisimama na yeye. Saa hizi Rais wa Kenya. Viongozi lazima wajengwe na lazima kuwe wavumilivu. Otherwise tutakuwa tunahangaika namna hii. Ile meza ambaye mambo yanapangwa ya taifa hatutaenda pale by right, tutakuwa tunaalikwa tu. Bila wengine wanaalikwa sasa kuja wewe unapewa hiyo naenda kwenda wewe kwenda. Hauna say yuko. Hata kesho wakiamua kukufukuza wanakufukuza and there's no consequence. Utafanya nini? Lakini kama unaenda na jamii yako, kama kiongozi na jamii yako ameza amekubandika hapo, nani atakukuza? Ndio kuhangaika wewe ndio hivyo kazi kaziana. Lazima tujipange watu wetu kabisa kule mbele, mambo tusipojipanga vizuri tuendelea kuhangaika namna hii mpaka saa hii.